They were Jesus. Aki, babe. Mungu sana nga mibarike hii familia. Babe, what's up? Imagine wameenda Turkey tarehe 15th. Ata end month ija gonga. Let's watch. Nani wenda Turkey na si December? Show off, babe. Show off. Show off ni juhuri. Leri baru sijali utafika hapo. Kai, but kami kitu wanafunza hawa na umeendele. Kai, ni juzi tu ndo wameko kwa billboard na si advert. Kwa tu ati birthday. Babe. Bebu sione kabi tu hivyo. Kabi ni mtu wa mkangi saa tano. Kabi ni mtu wa ona. Ni mtu wa four. It's because I work from home. Kai mama yangu. Home lakini hakuna matunda. But naelewa utafika there. Kai kabi unani inspire. Kani mijuzi tu. Wamebai gari. Gari Audi. Kai tena sahi taki. Kidogo kidogo billboard. Wanaume wengi daki Mungu. The Lord of Miliwa Jesus. The Lord of Majimbo. So ngeni bariki tunahua kabi. Thank you.